Tanship, anzia sokoni, malizia shambani kwa kipato zaidi. SHEP ni dhana ya ugani ambayo inatumika kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wadogo kuzalisha kibiashara. Tanzania ni miongoni mwa nchi 30 duniani zinazotekeleza dhana ya SHEP inayokusudia kumsaidia mkulima wa mazao ya bustani, maarifa ya kuanzia sokoni na kumalizia shambani ili kuongeza kipato kwa kuzalisha kulingana na mahitaji ya soko. Dhana hii ya SHEP inatekelezwa hapa nchini katika mikoa mitatu ya Arusha, Kilimanjaro na Tanga kwa uratibu wa Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mradi wa TANSHEP unaofadhiliwa na shirika la maendeleo la Japani JICA. Tukisema SHEP ni kifupisho cha maneno. Maneno yale yana maana Smallholder, Horticulture Empowerment Promotion. Sasa nchini Tanzania hii SHEP tumeitengenezea jina ambalo linaweza kutekelezeka katika mazingira ya Kitanzania, ambapo tumeita TANSHEP. Sasa katika kutekeleza dhana hii ya SHEP ina nguzo mbili ambazo tunasimamia katika dhana hii. Nguzo ya kwanza ni kumbadilisha mkulima fikra, lakini kuna swala pia la kilimo biashara. Dhana nyingine zote za kuendeleza kilimo biashara zinafahamu kwamba kilimo ni biashara. Lakini gap iliyopo sasa katika dhana zilizokuwepo nyingine ni kukosekana zile fikra za kubadilisha fikra ya mkulima. Ndipo dhana ya SHEP inapokuja kutekelezwa katika hatua nne. Sasa katika hatua nne hizo zinamtransform mkulima ili aweze kutoka katika mawazo ya kawaida ya kulima ili auze na kulima kwa ajili ya kuuza. Kulima na kuuza ni kwamba unalima halafu unapeleka mazao sokoni. Lakini hujui nani atanunua. Lakini kwenye hii dhana ya SHEP unalima ukijua nampelekea nani na anahitaji nini. Hatua ya kwanza. Ambazo katika hizi hatua ya kwanza tunashirikiana maafisa ugani, wataalam na wakulima kuwa na uelewa pamoja. Uelewa pamoja kwamba tunataka kubadilika kwenda wapi. Tunataka kufikia wapi. Lakini hatua ya pili ni kufanya utafiti wa soko. Katika utafiti wa soko hii ndio msingi mkubwa wa dhana ya SHEP. Utafiti wa soko ambao umekuwa ukifanywa siku zote huwa unafanywa na wataalamu. Lakini katika hii utafiti wa soko unafanywa na mkulima mwenyewe. Anasaidiwa kuwezeshwa kuweza kufanya utafiti wa soko. Utafiti huu unafanya nini? Katika utafiti wa soko tunaenda kuangalia masoko mbalimbali, mahoteli, shule, masoko ya mtaani, masoko makubwa, kujua yanahitaji nini wakati gani. Ili msaidie mkulima kwenda kwenye hatua ya tatu, ambayo itamsaidia kufanya maamuzi alime kitu gani wakati gani ili aweze kupata bei kubwa zaidi. Na bei hapa inakwenda kuakisi kwenye mapato. Baada ya hapo anakwenda hatua ya nne ambayo ni ya mwisho inayomtaka yeye sasa kama mkulima aanze kutekeleza kile alichokipata katika soko. Katika kutekeleza huko anapata msaada wa kitaalamu wa afisa ugani, ndipo inapokuja kwa madhana hii ni ya ugani, ambapo mkulima sasa anapata huduma ya ugani ya kuzalisha kile ambacho anakihitaji na kile ambacho hakifahamu ndio anakipata kutoka kwa bwana shamba, ili aweze kufundishwa na aweze kupata kuzalisha kile ambacho kinatakiwa katika soko. Baada hapo, baada ya kuzalisha atauza na baadaye atafanya tathmini kuangalia kipato alichokipata na kile alichokizalisha. Hii ndio dhana nzima ya SHEP. Tulikuwa tunalima kilimo cha mazoea, lakini TANSHEP kututembelea na kutupa mafunzo, tukaelimika, tukajua mambo ya kuweka kumbukumbu kwanza, alafu anzia sokoni umalizie shambani. Tukaenda sokoni tukatarisha wafanyabiashara, wakatuambia kwamba nendeni mkalime kipindi hiki mpaka mwezi huu, mtauza vizuri na mtapata faida. Na kweli tulifanya hivyo. Tukaenda sokoni, tukaja huko,
tukaingia shambani, tukalima, tulima kabeji, mboga mboga, mnavu, nyanya, tukauza vizuri tu kwa wale wafanyabiashara tuliofanya nao habari ya masoko. Tukauza vizuri tu, tulipata faida. Wengine wamepeleka watoto shule, wengine wamenunua ng'ombe, wengine, yani kila mtu alifaidika kwa kweli. Kabla ya mradi wa Tanship, tulikuwa tunalima kienyeji. Kwa maana tunalima lakini hatukuwa na elimu ya kumbukumbu. Lakini mradi wa Tanship umetuelimisha kulima kibiashara ili ujue unalima umepata faida au hasara. Kwa mfano, shamba hili la nyanya nimeanza kuliwekea kumbukumbu wakati ninanunua mbegu. Shamba hili nimenunua mbegu gramu 3 na kumbukumbu nimeweka. Na siku ya kusia nimeweka kumbukumbu. Kumbukumbu hizo zinanisaidia mpaka siku ya mavuno, najua kwamba nimepata kiasi gani, nikitoa gharama ya nilichotumia napata kufahamu kwamba nimepata faida au hasara. Kutokana na mradi wa Tanship tumepata mafanikio makubwa sana. Kwa mfano, tulivyolima zao la nyanya mwanzo, Tanship alitusaidia, tukaanzia sokoni, tukamalizia shambani na tukatoka kikweli kweli. Mimi mwenyewe nilinunua mbuzi 4 kupitia mradi wa Tanship. Kwa hiyo nawashukuru Tanship kwa kutupa hiyo idea ya kulima nyanya kitaalamu, na sio kitaalamu tu. Tumeanzia kwanza sokoni, tukaja shambani. Kwa sababu tungelima tu kilimo cha mazoea, nafikiri kwamba tungeweza tukafika sokoni na zile nyanya zikatuwia vigumu kuuza. Kwa hiyo tunawashukuru Tanship kwa kutusaidia kupata hiyo elimu ya kuanzia sokoni na tukaja kumalizia shambani. Tanship anzia sokoni, malizia shambani kwa kipato zaidi.